for Mr. Project. Nikiwa Vido meneja saweji weji boda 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 na MD minaba na mkamboni yanta mtumbaya nsema we dada unalinga sana we kumbe nyumba wageni asa we dada unajishaua sikujua we nani asa we dada unalinga sana we kumbe nyumba wageni asa we dada unajishaua sikujua we nani we basi shivu mdomo kimya usongee na mie maneno nayosema yanakuhusu wewe wajibu mdomo kimya usongee na mie maneno nayosema yanakuhusu wewe uwe dada na mashauzi kumpita Tony Cruise asa nimesikia juzi juzi wonyoi asa we dada na mashauzi kumpita Tony Cruise asa nimesikia juzi juzi wonyoi ukijua misifanani na wewe dada jangalie halafu niangalie nakae ukijua misifanani na wewe abadai asa we dada unalinga sana we kumbe nyumba wageni asa we dada unajishaua sikujua we nani asa we dada unalinga sana we kumbe nyumba wageni Mawida anisalimie sana awe seven yasi anakubali sana awanangu wa matatizo awatoto wa savanti soja soja mixing Sevo Mexico.